nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Maana yake ni wakati unaokuja, sio leo. Tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya baadaye yako. Anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Hivyo vitu nilivyokuambia, sawa? Vitu vitatu: hazina, hekima na maarifa. Anasema kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa hiyo kosa vyote. Unaweza kukosa hela leo, lakini hakikisha una Yesu hapa moyoni. Uwe na akili, uweze kuzijua nyakati zinazokuja. Uwe kama wale wana wa Isakari. Anasema walikuwa na akili ya kujua nyakati. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wale wapumbavu huidharau hekima hiyo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapomcha Bwana, kumbe unapata faida ya kuongezeka maarifa. Kwa hiyo jiulize, kama unamcha Bwana, kama unakuja kwenye ibada kama hizi, alafu maarifa yako hayaongezeki, kuna shida mahali. Haupati mawazo mapya ya kukusaidia, yawezekana kwenye kazi yako au kwenye ndoa yako, kwenye karia yako, yani haupati mawazo mapya, ujue kuna shida mahali. Kwa lazima tuone matokeo yake. Lazima kuwe na hazina. Hazina maana yake ni kitu cha kukusaidia chenye thamani kwa wakati unaokuja. Uongezeke maarifa, lakini uongezeke hekima, wisdom. Vitu hivyo vitatu.